wa mnaangalia pia. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Nikirudi nimsalimie rais. Yeah. Ametembea, ameenda nchi ya Saudi Arabia kushughulikia Kenya. Na hii watu wanakachifu rais juu wanataka nini? Akisema watu walipe kodi tujenge uchumi, wanasema ni makosa. Haya. Akienda kutafuta pesa ngambo alete, wanasema anatembea sana. Sasa wanataka aende wapi? Which is which? Rais anatembea kwa sababu zile pesa tunaokota kwa ushuru haitoshi matumizi ya serikali. Lazima rais atafute marafiki Amerikani, China, kwa Arabu, Ujerumani, Ufaransa, atembee. Na hii matembezi ya rais imeanza kuzaa matunda. Na hivi karibuni mtaanza kuona. Na tutamtangazia kila safari ya rais, tutasema ni nini manufaa yake, ni nini. Sasa rais ameenda hapo kupanga mambo ya mafuta. Atarudi jioni hii. Atadi nataka nimalize niende nikamulaki. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa kufika hapa. Sasa ni mzuri, sasa tupate nafasi tuelezwe ile kazi ya